Hi my people. Kwa ploti kuna mtoto mchokozi. Na huu mtoto anajulikana that anakuanga mchokozi, anaendanga akichapa watu watoi. Na mamake afanyangi anything about it. Amkatazi, adu anything, ana ignore. So huu mtoto akuja kuchapie mtoto wako. Alafu mtoto akuja mbio mbio akwambie mama, mtoto fulani amenichapa. Sasa kama mama ama as a parent, utatake action gani toward mtoto? As in utafanya aje ndio mtoto asirudie the same habit again, asikuchapie mtoto tena, na at least akuwe na ile kauoga ka nikifanya hivi mtu fulani atafanya nini, atanichapa. So hebu tuambie unaweza fanya nini ndio ustopishe that habit. Ukiwa umeweka in mind that mamake haizi fanya anything about it, haizi mkataza, haizi fanya. So wewe kama mama utafanya nini ndio mtoto wako asigo through the same thing enye amepitia? Ebu share na sisi, kisha utuambie hapo kwa comment, utuambie kitu unaweza fanya about the issue.